what's poppin', what's poppin'? It's your boy V, Vanny Boy, Vanny Skaka, the Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanny Skaka. Katika video reaction. Video reaction. All the way from WCB. Ebana, na sad news, sad break news. Bad news, I don't know ni ite katika jagani. Ila kwamba, kwangu mimi, so taarifa nzuri kwa Zuchu. Video yake ya Cheche imefutwa YouTube. I don't know what's going on, man. Kuna mtu wame comment kanambia, hey Vani, mbona video ya Zuchu haipo? Mtu ka comment, sunu nyo mambu ya kuna fans, watu wanafuatilia channel yangu, nyamwezi mwingi mse. Mtu wananuliza bwana, mbona video ya Zuchu haipo? Nikasema how? Nikasearch Zuchu, featuring Diamond Platinum, zimetokea vitu vyote, ila video sijaiona. Sema okay, maybe sijasearch vizuri. Labda nimesahau. Nyimbo imepostiwa kwa Diamond Platinum. Nikaenda kwenye channel ya Diamond Platinum. Nyimbo ya Zuchu sioni ya Cheche official video. Okay. Nikaenda katika bio ya Zuchu. Nikabonyeza link pale nikaangalia video. Inasema video unavailable. Au sio? This video is no longer available due to a copyright claim by Tony Anton. I don't know who is Tony Anton. Tony Anton ndo kaishusha video. Na maana video imefutwa, haipo tena katika YouTube. I don't know what's going on. I don't know who's Tony Anton. Sijui Tony Anton ni nani mzee. Ila mimi nimejisikia vibaya sana kwa Zuchu. Kwa sababu it's not about video, it's not about the song, but it's about strike. Kama mtu mpata strike mzee, ukipata tatu, account yako ya YouTube inafutwa mazima na uwezo karudi tena wewe kama wewe kufungua account nyingine. I'm telling you. So kama mtu kafanya hivi kwa chuki au kwa ushindani, huu sio ushindani. Yaani hii sio chuki. Watu wanafanya videos za kina Drake, watu wanafanya tunafanya reaction sio ya kina 69 na hakuna mtu anapigwa strike, hakuna mtu anapiga copyright. So kama zimeenda chuki au zimeenda kiki au zimeenda beef hadi katika huku walipofikia, it's not nice kwa sababu Zuchu ndio kwanza anaanza. So kwangu mimi naona so unyamwezi kabisa. I don't know, siwezi kaongea sana kwa sababu simjui Tony Anton ni mtu gani. Sijui Tony Anton ni nani, ila I'm samee Zuchu. Video mzee imefutwa mzee. Imagine mzee. Hizi mambo zileza kama siyala su neno tekero. Tanasha kaja complain. Mala kaja manager wake Jamal Gaddafi. Manager Tanasha naitwa Jamal Gaddafi nadhani. Naya kaja kukompea Asha Raymond pamoja na Diamond Platinum. Diamond Platinum kuhiga zile style za kucheza kila kitu za Asha. It makes sense vitu kama hivyo, au sio? Kwa sababu Diamond alishasema way back iko inspired na Asha, anampenda Asha, anapenda kitu cha Asha. So mtu kama ameiga nadhani ni appreciation tosha kwa nani? Kwa Asha Raymond. Unajua ukifanya kitu mtu kaiga, unataka uwe proud kwamba man nimemuinspire mtu fulani. So wametengeneza hivi vitu, mwisho wa siku zinakuja ku happen vitu kama hivi. Watu wa kawaida walikuwa nje watajua kwamba labda Team Tanasha au watu fulano wameripoti video. I don't know who's Tony Anton, but nadhani dah naona unamwona huruma sana Zuchu. I don't know why namwona huruma sana Zuchu kwa sababu kama channel yake chanza kupata strike kama hii kwa watu kuripoti. Hatujui kitu gani kimetokea, so tusubirie tu kitu gani kimetokea ili tujue what's going on, what's happened, what's popping, you know what I'm saying? So I don't know, but nimejisikia vibaya sana, ni kwa nyimbo kama Cheche, nyimbo nzuri, watu wame kila kitu kizuri afu imefutwa au imeondolewa. Hey, man, imenihuzunisha sana. So unyamwezi mwingi, no hard feeling, ila mimi nimeamua tu kukupa black news as a break news. Nadhani bado wenyewe official Wasafi nadhani watakulifanyia jambo hili chini kwa chini, walisolve, wajatangaza official, ila nadhani video ya Cheche imeondolewa katika YouTube na haipo kabisa. Na mtu aliyetoa anaitwa Tony Anton. I don't know Tony Anton ni nani, na vitendo hivi nadhani Harmonize video yake kisha kushushwa na Magic Senga. Vile 69, Tekeshi 69 video yake ishashushwa na Magic Senga. Harmonize ishakushushwa pamoja na Rosalie alitoa. So Tanasha simjui Tony Anton ni nani. Tanasha Zuchu simjui Tony Anton ni nani, ila kwamba malalamiko yalikuwepo around ni kuhusu Zuchu na management yake kwamba Diamond amekopi, Diamond amefanya nini. Final kilichosemwa kimetokea.
So kama unaweza kumwambia mtu bwana nitakuwa nitakuwa alafu in few hours ule mtu anakuja anakufa alisema nitakuwa ndo amemua, you know what, inakuwa kama hivyo. So tu tunaangalia sana vitu vya kusema vitu kama hivi, mzee, watu wanatiana losi. Nadhani hatutofika mbali msiki wetu. So niite Vanny Sakari Souza, usahau subscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification kwa makengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. So reaction yangu kwangu mimi ndio hiyo kwa Zuchu. Nimejisikia vibaya sana. Sijali kitu gani kimetokea, sijali ameiba, sijali amekosea, ameiba biti, no, sijali chochote, kwamba nampa pole sana kwa lilotokea, kwa sababu final sisi muziki wetu, sisi wa Afrika kwa ujumla tunaiga kila kitu kutoka kwa wazungu, tunajifunza kila kitu, tunataka quality kama ya mzungu, tunataka tuvae kama wazungu. So vitu vidogo vidogo nadhani havi make sense, especially kama neno madogo madogo, especially kama mtu ka dance, especially mtu kafaa, kama I make sense, onyesha talent yako. Kama unajua kuimba tunataka tujue sauti yako nzuri, kama una melody nzuri tunataka tujue melody yako nzuri, unajua kuimba, hiyo ndo talent. Hivi vitu vingine vyote vimeshafanywa, vimeshafanywa. You know what, the Vanny Sakari Souza, pole sana kwa Zuchu kama Zuchu, yani it's all about Zuchu kama Zuchu. Ni msanii ambaye ameanza 5 months ago, ana survive. Alipofika wengi wanatamani walipo hapo. No, mtu anavozidi kupiga stage, anaandika record nzuri, afu mwisho siku tunakuja kudondoshana kwa vitu vidogo vidogo. Unaweza kusikia kaeba mtu kaka report au kaipiga strike kwa ajili snare, labda kick tu imepigwa, mtu sema umeiba. Ila mwisho siku tunarudisha na nyuma. Niitwa Vanny Sakari Souza once again. Until next time, you know what? Nyamwe swing. Until next time, Vanny Sakari once again. Thank you guys.